Wabarare tieru ya lwakwa Olwela deru kagikeno Olilia desira gya ni mwisho wakwa Ikora nikia mbiriria gyaku Imundu nandina maudhu maingi Nanagutetia ngai wakwa Nikona tawari gani uonini Nare udemuli Guys, you are welcome to share. There's a trending story for a lady called Wairimu Wa Muriuki. Alianikwa huko kwa Mathahinga, and she has requested to come and give her side of the story. So you are welcome to share. Alright. All right, ladies and gentlemen, welcome to Wairimu Kimani. Yeah, I hope everybody is doing well. Yeah, I hope mnaendelea salama. Ile joto iko hapa manzi. It's very, very hot hapa kwenye niko. Yeah, anyway, guys, there is a story that is trending. There is this lady called Wairimu Wa Muriuki. I knew Wairimu Wa Muriuki about a year ago, or no, actually not a year ago. I used to watch her videos on YouTube, but I didn't kind of know who she was until she went live with Karango Muraya kuchangishia Brandon. Yeah, Brandon Wakaranja. Remember the story of Brandon when he got sick? He called me when he had his stroke. He called me from Kenya, and I notified everybody, akina Karango and everybody. And that's how I got to know Wairimu Wa Muriuki. She's a philanthropist and she's a celebrity, and everybody knows her. People know her. Hey, hure. Leo nilienda kuangalia uko, nikakuta ameanikwa na Mathahinga. By then, somebody needs to tag her. Somebody needs to tag Mathahinga. Unajua tulifanya handshake. So I know she's, I'm in her good books. I don't know whether it's a her or a him. He refused to reveal herself. So somebody needs to tag her. And you ask him maneno. So, Wairimu ameanikwa huko. Ati, sijui she had handshake with her husband's, with the husband of her best friend at a housewarming. So the best friend, I forget what her name is, had a housewarming on Saturday, and apparently Wairimu was anikwad, was air dried, that she snuck with the husband of the best friend. Ati wakaenda wakafanya maneno ya uko, soma sol tuko kwa gari. Sasa Wairimu ameanikwa uko. Anyway, she reached out to me. I don't know who gave her my number. I think it was somebody else, another friend of mine. And she said that whatever is trending is not true. It's not true. Yeah? It's only God knows what's happening. It's not true. Hey, ure. Nikamwambia me advice, sir. Nikamwambia, you know what? End alive uambie watu. Your side of the story. Yeah? You can't just sit there and feel sorry for yourself. Go live.
Eh? Oh, sijui what? I want, sijui, she said she was gonna do what? I'm not gonna say what she was planning on doing because I don't have her permission. But I said to her, go live. Yani umeanikwa kwa mtandao. Go live and explain to the people, to your fans, to your friends, to your family, to everybody that knows you, eh, your side of the story. You are, you have the right to give your side of the story. Don't just sit there and allow yourself to be aniquad there. Eh? I don't care whether they want to do it privately, ama wafanye, whatever, what do you call it, mediation and intervention huko nyuma ya tent. Mwanamke asha anikwa huko. So the best thing to do is to get up, get out of your sorry state, get out of your pity party, and alive. Eh? Ambia watu. Whatever is being said is not true. This and this and this is what happened. So she said, fine, I'ma come in. I'll use your platform. Mimi nikuja niambie watu what is going on. Todona nire hii maneno yote ni ya uongo. So anyhow, let me see if she can join. Yeah, let me see if she can join the live. Let me see if she can join. And nai kitu yangu imekuwa ifanyi kazi. I don't know. I'm not able to kuingisha watu. So Wairimu, if you're watching me, send me a request to join the live. Tuchambue hii maneno. Najua watu wanapenda chai sana. Hata waliokoka wanapenda chai. Eh? We are living in the era ya chai. Eh? Public opinion, public court. Eh? Mtu analetwa live kwa Facebook, unaanikwa huko. And then now you start trending. So guys, let me see. I don't know if she's there. Send me a request. Let me see if I can find her. Let me see if I can find her. Let me if I see if I can find her. She needs to send me a request. Ndio tumaliza hii maneno. Wairimu, send me a request if you are there. And if you are not able to join, I am gonna give her a call all the way to Kenya. Mimi niko Maju. Na ninapigia simu, naweza mpigia simu ndio tuongee na yeye. Alright, I see you. I see everybody there. Watu wameitana leo. Watu wameitania chai. Ooh. Eh, Wairimu Mushidi. Yeah, she needs to come. If you are there, if you are watching me, tata si mwambia tume request. She needs to send a request and you a join here live tumalizane na hii maneno. We need to clear the air. It's either she did it or she didn't do it. We want to hear her side of the story. Todo asha anikwa huko. And she is trending bad. Eh? Yeah, I don't see her here. Let me call her. Let me call her. I think she thinks I was supposed to call her. So I'm going to call her. I will call her instead. Let me call her. I hope you guys can hear. I hope you can hear. Yeah, she needs to pick up her phone. Tushaongea na yeye. Tuliongea na yeye. And she is supposed to come in and give her side of the story. Let me call her. Hello? Hi, how are you? I'm fine. Oh, nilikuwa nafikiria utaingia live na mimi via Facebook. But ni sawa, tunaweza ongea na simu. I don't know why kwa Facebook yako. Siwezi comment, siwezi inaniambia kuna ruhusa na paswa kuomba. Ai. Inasema the broadcaster choose to apply the settings. That is strange. Yeah, I don't know. Yeah, I'm comment on this post. It is well. We can talk over the phone. No problem. Yeah, let's talk over the phone for now and then I'll check on my settings later. Kuna watu wengine wengi sana wanaambiwa hivyo, but yeah, it is what it is. So anyway, Wairimu Wa Muriuki sasa? Poa sana, niko salama. Uh-huh. I thank God. Uh-huh. I'm at peace with myself. Yes. Mimi sina neno. Sasa wewe umeanikwa huko kwa Madhahinga.
Ulianipa huko kwa Mathahinga, na mimi nikaenda nikauliza, is this the Wairimu Wa Muriuki that I know? Or what is going on? Yes. What is going on? Ebu tuambia ni nini hii maneno inaendelea. Mpaka kumekwa van huko, sijui nini, some whatever. Ni nini inaendelea? Mimi, as a... okay, this girl has been my friend for a long time. Yeah, what's her name? Her name is Nyarari Wa Mwaura. Okay. And her actual name was Julia. Julia. Yes. Uh-huh. I've known her for some time and I love that lady for, to be honest. Yeah. And we have been friends for quite some time. Uh-huh. And actually, hii event alikuwa nayo ni mimi nilimfanyia planning yote. Yeah. All the live streaming, the DJ, the sound system, Brandon mwenye amenianika. All of those people ni mimi niliwatafutia job. Oh, Brandon amekuanika? Yes, yes. Oh, ipole sana. Uh-huh. And but it's okay, it's okay. Uh-huh. Unajua modo wa thenia rerere akona light ya kulipa mabaya na mazuri. Yeah. You know? Yeah. And personally, ni ana choose kila mtu ni ana choose vinya atalipa mwenzake vinya anataka. Yeah. And my friend Jarari, on Friday tulienda hiyo event, and to be honest with you, I wasn't financially stable, but I made sure nili fuel gari yangu mafuta full tank, na nikaenda mpaka huko tukiwa na my sister. Yeah. We had a good day, and jioni, everybody, kulikuwa na drinks, and watu walikuwa na kunywa nini nini, but si kukunywa because what I normally drink hakukuwa. And but I enjoyed myself. I enjoyed myself. Yeah. And I regret not going home the same day. Is it okay? It was a good day, by the way. It was a good day. Go play outside. Ebu ngoja kidogo. David. David, hold on a minute. David, go play outside, Paul. Yeah, so mimi, after that, tulienda vizuri, tulienda kitu saa nane za usiku. Yeah. Nikaenda ginyakore hede kwa rehete zeno horo wa tutabaya brado ni kagirila medha ine. Nyarari akasema yeye amechoka and she doesn't want those every hataki kudeal na anyone that time. Yeah. Nikaenda there with my sister, the DJ and the husband to Nyarari. Yeah. Tukaenda nje kuhesabuto tutamatwa meza. Yeah. Na wakati tulimaliza, everybody was settled, it was time to go and sleep. Okay. Sasa kuna kulikuwa tumeambiwa ni sisi girls ndio watalala. Okay. Uko kwa kwa huyo Nyarari. Yes. Uh-huh. Wakati nilienda upstairs. Nikaenda nikapata okay, sitaki kusema ni vumbi. But kulikuwa na plywood zilikuwa zimepigiriwa. And I think vumbi za plywood zikani affect jumi ya maragic to baridi na vumbi. Kwa nikakaa nikasikia hapana sipumui vizuri, so nimefungana. Yeah. Nikaenda nikaenda table room, nikapata kila mtu amelala. Kuna moto ilikuwa hapo table room. Nikaanza kuota moto peke yangu. Wakati nilisikia nimefunguka, nikaketi kwa kiti moja yenye ilikuwa iko na mtu mmoja. Yeah. Nikaketi chini, nikajifunikia, nikalala kama nimeketi. Yeah. So I didn't go anywhere. Actually, I slept from 6 to 8, yeah. 2 hours. Yeah. Mimi nikalala vizuri. Now, the whole day, nilikuwa nienda event ilikuwa Gilgil, ya Shiro wa GP na Kevin, na brothake. Yeah. Mimi nikawambia naenda, nikaenda kwa gari yangu kufanya makeup, juu kwa nyumba hakukuwa na chino.
Mimi ni kaka, nikifanya makeup and my sister was there watching me. My sister. The husband to Wanjack, to Nyarari came. Yeah. Not Wanjack, not to Nyarari came up kwa gari. Akatuambia, you know what? My wife is cheating on me. Nikamuliza how? Allah? She's cheating with a guy who we were drinking with at OJ. And I know that day. I remember that day like yesterday. Uh-huh. Actually, I remember that guy calling Nyarari. On a certain day tulikuwa na yeye, hiyo day tulikuwa tunaplan event na nini, the guy did a video call. Lakini mimi sikuambia bwana yake, to be honest. Wait, so the guy who was sitting with Nyarari did a video call, akamwita Nyarari na video call. Yeah, alim called video call. Allah? Uh-huh. But I didn't tell the husband, so the husband was telling us, Nyarari is cheating him. Uh-huh. With a guy. Uh-huh. But because guy ni kuwekwa amewekwa, the husband huyo anaambiwa nililala na yeye. Uh-huh. He's so young. Like he's like 28 or something. 28 years hapo. Uh-huh. So, ni kuwekwa amewekwa kwa Nyarari. So, unasema, wait, abotige. Unasema bwana ya Nyarari ati amewekwa na Nyarari. Kwa hivyo ni kaa Ben 10. Yes. Ni mfugo, my friend. Ni mfugo. Ni ure. Ni mfugo. Ni mfugo. Jawabu wakati. Ate. Mtu amefungwa kama nguruwe huko. Ame, ni ukweli. But you know, Dralia, okay, Gary had a tushi na unyitewe gari. Drako nyitokia ega. Digeu bori nekuwa ni mfugo. Ah. Tika nyo dorimu ake enya nekire. Ebu wangea Kiswahili. Hapa kuna chepko yeti. Oh, sorry. Mimi, hige tomboa hiyo, hii mambo. Isi kukwe ni vinyo Nyarari ya menianika. Na uongo. Gai, So is this mfugo mfungwa younger than Nyarari? Yes. Allah, how more young? More than 10 years. At 10 years. He's more than 10 years. Gani yes. Gani? Ah. Yes. Okay. Sasa mimi. Hey. Sasa mimi wa irimo. This guy. Uh-huh. Nikamwambia kindly don't divulge on your wife. Mnapaswa kuketi chini muonge. Akasema yeye anataka girlfriend. Haya. Little did I know this mfugo wants me. Ala? Kwani ana joto inakaa namna gani? So the guy started sending me messages the following day on Sato. Ala? Akiniambia ananitaka. Haya. And he wants to fuck me. What? Yes. Oh man. Na hizi messages. Atabotiga hizi messages uko nazo kwa simu, it's something you can prove. Okay, me? Yes, I can prove. Oh, lakini to be honest with you, mimi ile siku Nyarari kwanza alinipigia kuniuliza tuliulizana nini na bwanake. The first thing I do, I deleted all the messages we had with her and the husband and I blocked her. Okay. So that is where I messed her up. Lakini, ata yeye anaweza taka atoe hizo messages. Unaona? Na hakuna mahali nimesema mimi nataka bwanake. So the guy, yeye ndiye alikurequest a handshake. Hapa tunatumiaga lunga safi. Hata si Friday usiku. Hata si Friday usiku. Ni Saturday jamaa anasema ananitaka. Na anataka kunifuck. No. We use sabotige. Hapa tunatumiaga handshake. Okay. Sio hiyo. Okay. Aha. Lakini nasema vile aliandika. Oh, vile aliandika. Aha. Alisema ataka ku F-U-K-C. Yeah. F-U-C-K. Okay. Sasa hii mfuku. Sasa hii alisema hivyo. Mimi nilicheka tu. Nilicheka tu na nikamwambia soon.
I thought the guy is drunk. Unaweza fikiria mtu is drunk. Guy. But one thing this lady needs to know. Me, Wairimu Wa Muriuki, I won't lie to you, I deal with real men, not boys. Not boys. Whoa. Boys can't make me H-O-R-N-Y. They can't. Ciao. Okay. Me, boys can't. And I'm telling you this. I'm telling you. Me, boys don't turn me on. It's just real men. Look at my eh? Me, Mfuko can't turn me on. Be honest. Mfuko can't turn you on. Iyo jina ni mesia sahi. No. I think, aliona hizo messages because I'm not responding to this guy the way the guy was expecting. Alishindwa kupost the real messages zenye anatususpect. Unaona? Anashindwa. So from me, mimi kama anaweza andika kitu yenye iko tangible, like kama ni video, kama ni picha, all hizo messages zenye zinaweza onyesha mimi nimelala na bwanake, that's something else. Unaona? Yeah. And let me tell you something, Wairimu, na tiko nana, si ati mimi ni mzuri sana, but I've never been F-U-C-K kwa gari. Mimi sijai lala na mtu kwa gari. Ever. Since I was a little girl. Okay. I value myself. I love myself. I'm so proud of myself. Mimi naringa kukua me, who I am. Mimi najipenda, guy. Mimi najipenda kama kitu ingine kama watu hawajui. Na sasa nikuulize. Are you married? Are you a goat wife? No, I'm a single I'm a single woman. Mimi nilikosa mtu juu ya kukosa mtoi. Sasa hata nimeona watu wananitupi ati ni mtoi natafuta. Sasa kama natafuta, not to a Mfuko, my friend, guy. Wow. Hey, come on. Hey. Kwani hata sura yenyewe inaonyesha mimi I'm that woman who can, like, I do with real men, not boys. How many men? Because you're talking as if this is real. Unajua mimi I'm not a virgin, Wairimu. I yeah. I was married before to a man. Yeah. I was engaged by a man. Yeah. Not a boy. Yeah. And now I'm dating a man who is a man, not a boy. Okay. Yes. We wanted to clear that kwa sababu unajua there are people who take stuff wanaenda wana twist huko wanasema hey, Wairimu anasema yeye ana dealingi na men and then next minute ushaanikwa huko angake eh? So we want to make sure that the language is clean. Hatutaki wekelewe maneno ingine hapa. Unaona mimi? To be honest with you, since nianikwa sijalia because I'm so innocent. Mimi, unajua what she did, eh? Yes, the messages are there. Asikatai. Ni message aliona. Is it ni message aliona kutoka kwa Mfuko? Ndiyo sasa a conclude. Ati wewe ulienda ukafanya handshake na Ben 10. Yes. Oh. So it's not like you was caught the in the act. Yes. Message alipata. Oh, ni message alipata. Sasa? Lakini message yako nazo sio strong za kuonyesha mimi nataka bwanake. Bwanake ananitaka. Eish. Unaona? Lakini huyu bwana yake, ebu nikuulize. How can he kutaka you when he's on, yani wanafanya housewarming, a housewarming of him and his wife or whoever my who has. My friend. Hey. Mimi, unajua mwanaume siwezi mtetea hata akifanya nini, to be honest. The guy aliniambia bibi yake ana cheat, so anataka ku revenge, and he thought he would revenge with me. Oh, wewe ndio ulikuwa and sasa me, utumiwe to get back kwa sababu wife ana suspect ana cheat. Yes. Na hapa ume clarify, he's not the husband, ni Mfuko. Ni Mfuko.
Okay. Ni mfuko. Atelele. Wairimu. Unajua vyenye alinikola aliniambia nimefukuza huyo Kevin kwa nyumba na hata nimemnyang'anya simu. Ni mwanaume mgani anaweza fukuzwa kwa nyumba kama sio mfuko? Enyewe. Hata hizo comment, wacha niwaambie watu waende pale kwa page yake. Waangalie hizo sura kama zinaperekana. Wataona hako ni kijana kamewekwa na mama. Niliangalia nikaona huyo ni mama for real. Karangu Muraya, hai. Niliona ni mumama. Karangu ni oka goko. Karangu wamefika hapa. Nimuri, sasa, watu ni kwambie Wairimu. This woman keep... Unajua kama alikam clean, post zile messages tulitumania na bwanake. Hata actually saizi singekuwa na mtuanisha saizi, vinyi na mtuanisha. Yeah. But because I choose this way, yeah. Actually, I called her. Nikamwambia, can I come to Remu? Alakalemuru. Nikamuuliza, can I come to Remuru and solve these things? Yeah. Because you need to hear me out. Yeah. Because she's my friend, and I love that woman. To be honest. Yeah. I love that woman. She's one of my best friends. Yeah. Can you understand? Yeah. So, me nikamuuliza, can I come where you are? We solve these things. Akaniambia no. Niko hapa kwa hapa kwa tahika. Ati, tabatike, ati alikuambia nini? Nilimuuliza, can I come to the Muru, we solve these things. Akaniambia, mimi, waya shida hapo, mimi niko hapa kwa hapa na Mathahinga. Mathahinga. Sasa alimiambia jana. So, nina agiane kuare, that was enter a surprise. Oh, so you knew atakuanika kwa sababu alikuwa shaku threaten ako hapa kwa hapa na Mathahinga. Alikuwa meni threaten, but to be honest with you, I never knew it was that serious. Because I was so innocent, my dear. Yeah. Mimi, bonake, Suzi Dara na yeye, he's not my type of man. Uchao. My God, he's not that type of man who turns me on, no. Okay, and anyway, you're dating somebody else. You're dating a real man. Yes, and he knows. Actually, he called me. And he told me, mimi kuna vitu naweza kukutetea, hii hauwezi fanya. Not you. This is not you. Guy. He knows me. He knows me. I can't sleep kwa gari. Suzi, sijawahi, anyua hivo kwa gari. Never. Kwa hivyo, Wairimu Wa Muriuki, unasema, hii maneno yote ni uongo. Ni uongo. Wow. Why would Bwanake ananitaka? Sikiza, Wairimu. Bwanake ananitaka. Oh, Bwanake ananitaka. Bwanake ananitaka. You sikatai. But it's upon me to decide if I want him or not. Exactly. If I want to sleep with him, I will do that. But I don't want. He's not my type. Wow. He's not my type, my friend. And then the first man who turns me on. And then you're in Fuko. Ni Fuko, mama. Uyo ata hezi kuachia chai. Guy. Okay. But what would cause her to do that to you? Na nyinyi ni marafiki. I mean, you've been friends for years. Why would she turn against you? Badala ya, you know what I would think? This is what I would think that mature women should do. If I find a text message ya Mr. Kimani to somebody, let's say for instance Tata Esi, ameandikiwa message na Kimani, I would actually confront Tata Esi, nimuulize, hey, what's the deal here, what's going on, sayo nisha ongea na bwana yangu, nikamwambia, hey, wewe ulitumia Tata Esi message, what the heck is going on, but bringing hii maneno kwa Mathahinga, na unajua watu wanapenda chai, I mean, what would make her go to that extent ya kukataa kuresolve this issue among wewe, Mfugo na yeye, anailete kwa online. Kwa sasa unaona, sasa wewe umemtoanisha. Mambo hatukuwa tunajua, sasa tunajua. See? Yes, I think, and actually I talked to some of her relatives. Yeah. Because hata wao walishtuka. Yeah. Walishtuka the way I was a friend to her, yeah. If I can betray her. Wakati uliongea, I think everybody was concluding, we, even me personally included, we think alikuwa nataka kudakuluka jamaa,
Yeah. But she didn't know how. Yeah. So this is the, just the opportunity that she got to do it. Okay. Two. A friend of hers called me yesterday, akaniambia. Umekosea sana because she's pregnant, she's 4 months pregnant. Na amesema ata abort your pregnancy. Kai. Can you understand? Na hii pregnancy ni ya mfugo. Ni ya mfugo. And she wants to abort this pregnancy. Oh my God. And this lady doesn't know that Nyarari told me one day when she was drunk, alitolewa uterus to your fibroids. Wow. Okay. So, aliniambia yeye alitolewa uterus, and even a family member confirmed it is true alitolewa. How would she be pregnant if she doesn't have a uterus? Exactly! She wants me to feel guilty ati kuna mibaa natoa. They want to blackmail my emotions ati kuna bola natoa. My friend! My friend! Hey! Wow. Unajua Wairimu, let me tell you something. Ange come out clean. Aseme, Wairimu has done this and this. A true story, yenye naweza confirm. Lakini, do you know Wairimu, to be honest with you? Mimi hiyo story ya kulala na bwanake kwa gari niliona online wakati nilitumiwa screenshots na watu. Yeah, mimi nilishindwa ala. Me personally, I had blocked Marahiga a long time ago, like a year or two. Mimi sikuwa na access Marahiga. Yeah. Me personally, I didn't access Marahiga. But... I blocked her because venye alikuwa ananikana, I mean, personally nilijiambia, venye anafanyia hawa marafiki zangu, hata mimi anaweza nifanyia. Yeah. I blocked the account, so I don't follow Mother Hinga. Mimi venye niliona, sasa mimi niliona, mimi venye niliona ati screenshots, umeandikwa kwa Mother Hinga. Hata ukiangalia, people were trying to tag me, but I couldn't be tagged because I had blocked that person. Yeah. I don't know who the person is. Yeah. So, nobody tagged me kwa hiyo story yote. Yeah. I was actually even wondering, why didn't you comment there? Kwa sababu mimi nimeandikwa na Mother Hinga, like, I don't know, almost 4 or 5 times. Na kuna wakati tulianikwa na Karango na Kiengei, Muigai wa Joroge, niliekwa na maseleb tukaanikwa huko. And I went in defense, unaenda unajidefense, so nilishindwa, how come she's not saying anything, like, this is not normal. So Madaiga ageni contact before posting, angeniuliza. Ah, hezi kuuliza. Unajua, sometimes there is two sides of a coin. Mathahinga hezi kuuliza. Angeniuliza. Iyo ni chai. Is it true? Ni chai. And in defense of Mother Hinga, this message was sent to her by the goat wife. Sasa, hakuna ati any confirmation ama kuuliza nini, the goat wife mwenyewe. Si ati ni mambo aliletewa na mtu mwingine. Ni bibi ya wenyewe, huyo sasa bibi, ndiye alimtumia message. So there was no way to confirm that because the message came from the source, from home. Yes, na sasa, watu wenye wananiambia na mwanika vibaya, yeye hakunihurumia. Right. Mimi nilimcall nikamwambia, come we talk. I need to prove myself. Yeah. Mimi hakuna mahali, mimi bwanako nishamwa like mtaka. Yeah. But she opted to go to Mother Hinga. Unani understand? Yeah. Mimi aliniona vizuri badala ya kuongea na mimi aende kwa Mother Hinga. I think that's where the mistake came in. Yeah. Amekona mfugo. Nini? Mimi even the husband, guys, they go rema Wairimu. Me, I don't date somebody who is shorter than me. Tena ni mfupi. Ni mfupi. Guy. Niure. Ni mwanamke na chupingo. Ngoro ni singo netolorere. Me, I don't date I did somebody that I like and I love and who has my qualities. Yeah. Same to do, like just because they are there. Yeah. I'm not so desperate, my dear. I know what I want. Hey. I,
I think the mistake came from the goat wife, because she would have opened communication. Angefungua the lines of communication. Wewe na yeye na huyu mfugo meet, muongee maneno, muresolve. You find a resolution to this situation. Sasa ilipelekwa kwa Mathahinga. Obviously, you are gonna come back and swing at her. That's why we are here. Yeah. That is exactly why we are here. Todo, you know, people say that if you're gonna go down with a fight. There are people who believe that. Yeah. If I'm going down, I'm going down with a fight. That is why you're here. Yes. Yeah. Mimi, to be honest with you, I can screenshot message nituma asubuhi nikamwambia before. Actually, I didn't know ataniandika. Mimi nilimtumia asubuhi. And I can read that message, by the way. Nikamwambia. Nikamwambia. I mean it. Nilimwambia. By the way, I love that, to be honest. What's going to happen to your friendship? Sasa friendship yenu itaisha? Imeisha. Nije tu aliniandika si imeisha. Yeah. Hiyo ni mbaya. Nilimwandikia na nikamwambia, I love you so much, mama. And I can do nothing to hurt you. Yeah. Nilimwandikia nikamwambia, I love you so much and I can never do anything to hurt you. Yeah. Na nikamtumia emoji ya love. Hiyo message nilimtumia asubuhi. Saa tano inabakia 10:10. Yeah. Ana sikuwa nimeanikwa. Guy. And she still went ahead and nikad you. Yes. What a shame. Yes. And because if at all, I think amekuwa kitafuta vinyo atabreak na bwanake, and atafuta tu nafasi. Because the truth is, me personally, I didn't sleep with the husband. He's not even my type. Guy, he cannot even make me H-O-R-N-Y. Weh. Okay. He can't turn me on, to be honest. Yeah. Yes. Yes. He's not my type of guy. Oh, Yasha. Apana. Apo Aviv. Arafu kendo kegiwa ilimu. Ilimu wacha ni kwambie. Mimi, nimekuwa na best friends. Wenyaga hatu postingi kwa Facebook. Like four of them. And they are all ladies. Yeah. Now we have been having that group for more than 7 years. Almost 8 years. Mm-hmm. And to be honest with you, those girls can tell you. Amongst ourselves, hatujawai, hata kukrashia jama wa beshte yako. Right. I cannot sleep with someone's, my friend's husband. Yeah. I can't. Wow. Mimi, I'm not perfect, but there is something I can't do to my friend. Yeah. The husband, no. It's a no-go zone. I know, I have ever been experienced hiyo kitu ya kuda, ya mwanaume wako analalwa na mtu mwingine beshte yako. I can't do that to my friend. Hiyo ni kitu siwezi fanya. Yes. Sasa wewe unasema urafiki wa miaka mingi umeisha. Na sasa watu kama Brandon, unasema Brandon alikuanika wapi? Sikuona. Imagine. Hapana ameweka kitu ina. Wacha nikutomee vinyo ameandika. Is Brandon your friend? Ameandika hivi. I thought Brandon was your friend. Actually, nimekwambia, hiyo siku alikuwa job, na alikuwa job, na ni mimi nilikuwa nimesema apewe job. Ni mimi nilimlifa. Okay. Mimi Brandon humpatia job. Mimi Brandon ni humlifa. Wow. Watu wengine. Ameandika. Ati, it's Kogaroa in the car for me, guys. Wow. Na Brandon yule, Wairimu, do you know, let me remind you something. When Brandon alipata stroke, mimi nilikuwa church. Yeah. Somebody called me, akaniambia Wairimu, go for Brandon. Yeah. Nikamwambia, mimi mahali mimi ukaa kwa church, mimi ukaa pale mbele. Mimi siwezi toka. And that day, Bishop from headquarters alikuwa amekuja from the bishop's office. Yeah. Alikuwa amekuja. Mimi nikamwambia mali uka, I can't dare to get out. Ana pastor ataona ni ignorant. Mimi saa 10 vyenye ilifika tulitoka church kitu saa 10. Nikapigia Brandon nikamuuliza, Brandon, hata hapo unaweza kuongea? I know. Nikamuuliza, Brandon, has somebody come for you? Akasema no. Yeah.
do you know Wairimu? Mimi nilitoka Kiambu because church yenye mimi huenda ni Kiambu. Nikaenda kwa kina Brandon na niliingilia Juja. That is when bridge ya Gatundu ilikuwa inatengenezwa. From Juja kwenda kwa kina Brandon it's like 20 something kilometers. Nikaenda nikamchukua. Yeah. Hapo kitu saa 11 hapo si hapo. Yeah. Nikaenda nikachukua Brandon. Ni mimi nilitoa Brandon kwa nyumba akakuwa kwa wari yangu nikaradisha kiti. Yeah. Yeah. Mimi I was there for Brandon. Mimi hata nikitusiwa nikiambiwa siji na kula pesa Brandon nilimwambia nitakutolea statement yote. Yeah. Mimi sikulagi pesa za mgonjwa. You're not the first one kushangishia. So what is your but message Brandon to him? Brandon yeye mwenyewe. Mimi nimemtumia message sikudanganyi na nikamwambia you are devil. Wow. Kai, utapoteza marafiki wengi. Me, I don't care. Do yeah. I eat marafiki? Do they pay my bills? No more. Yeah. My friend, let me tell you something. Mimi, my friend, wacha nikuulize juu Brandon alipewa job. Kuna about nilimpatia hati kuniambia thank you hata ya sweet. Kai. Kuna siku nilimpatia nini? Bagde ya dembeshti yangu wako US. Na akasema thank you for recommending me. Lakini kuna pesa alinipatia. Mimi I don't pay bills with my friends. You can go to hell. Me I don't care by their losing friends. Wow. It's only that when it comes to social rights, you need those friends. Nani understand? Yeah. But my friends wa ukweli walinitumia message na wakanipikia wakaniambia I know Wairimu you cannot do that. But sio kwenda kuniambia sio kwenda kuandika kwa nini kwa social media ati vinye mbembo it's kongaroro in the car for me na alikuwa huko asubuhi. Wow. As a friend you should know what I can do and what I cannot do. Yeah, right. You're you understand right. Me? Yeah. There is a friend of me who is in US called Alicia. Yeah. Alicia knows. Alicia has been my friend. And she knows what I can do and what I cannot do. Yeah. Me, I'm not that evil. I'm not a good person, but I'm not evil. Yeah. Yes. I might not be a good person, but I'm not evil to that extent. Yeah, that's low. Iyo ni low. Yes. That is too low. Yes. Wow. Sasa, utaambia mafans wako namna gani, finally. What are you going to tell your fans and the people that were shocked? Let me tell you something. It's upon them to decide to believe or not. Yeah, right. That is their choice. Yeah. That is the... Wairimu, you are my friend. Yeah. Hata niliona umeuliza ama ni celebula tu wetu. I know. I was shocked. Yes. Yeah. It's upon you to believe what I have told you or not believe me. Yeah, right. Unani understand? Yeah. And life has to go on. Right. Na hata kama nilifanya hivyo, I'm not the first person to see. Yeah, right. Yeah. But kuongea tu kweli, to be honest with you, Wairimu, me, I cannot do that to my friend. To be honest with you, I love that woman. Na Gwerema, even if history imeenda the messy, I still love that woman because tumetoka na Efa. Yeah. I still love that woman. Yeah. Ile time atakuja tu ku accept ukweli that Wairimu never did this to my husband. I love that woman. Na no nyende message ni wemukinyire. Yeah. Ebu muongeleshe. I love that woman. Ebu muongeleshe, mwambie, talk to her as if she's listening to you. Yes, Nyarari, I love you. And I can never do such a shit to you. I love you. Na ukweli siwezi mpanye kitu kama hiyo. Yeah. Atelele Wairimu, wacha nikuambie. Mareke tuari madile musongi. No, mimi si like me, I'm not that angry. Yeah. If I want a man, I'll get a man. Yeah. I don't go sleeping with my friends, bestie, nini husbands. Yeah. I know. Na huyu mwanaume utamwambia namna gani? Huyu unaita mfugo. What are you gonna tell him? He should style up and mature up. Mm-hmm. By the way, unajua? Unajua? Yeah. Yeye kunitaka mimi mwanaume, by the way, mwanaume anaweza taka anything on the in the skirts. Yeah.
Yeah. Mwanaume hata bila test. Kuna mwanaume anaweza pata hana test ya mtu mnono, mkode, nini? Yeah. Vitu zote. Mm. But for him she should tell her because he's married. Mm-hmm. Hata kama anahanya. Mm. Because siwezi mwambia asihanye. Hata kama anahanya, I had the far from the wife. Yeah. Kwa nani? Na achane na marafiki wa bibi yake. Exactly. He shouldn't even do that. He should be content with his wife. Why should he even be hanging in the first place? And how can you hang your neighbor like your the friend of your wife? Yes, why? Yeah. Mimi, yes, I mean, na sikuambi ukuba, like Wairimu, to be honest, if Nyarari was to andika me the right way, anaweza andika messages zenye bwanake alinitumia. Yeah. Andike bwanake juu mimi. But juu anataka kuniharibia mimi. Mm. Unani understand? Yeah. Me, I'm the one on the ruse. Because mimi, nikona followers, nikona watu. You have a name. You have built your name. Yeah. Yes. And mine, naambiaga watu mine is organic. Hakuna mtu washa inisaidia kujenga jina yangu. Ni mimi nimejenga organic curry. True. Yes. Mimi alikuwa, even if I anika my husband, he won't lose anything. Yeah. This girl can lose something. Let me anika this girl. Yeah. And that is what she did. What a shame. But let me tell you something. Mm. Gomo dedicate na meboro de meri rikona jisiro guma inire. Utananina kia nekia kia modo abomenye no mote idagia. Yeah, right. I'm not perfect. Yeah. But I know my God. Yeah. I know my God. Mm. Na niga inu waruwa kapara shia kwa shia. Onatika neto wa horera. Niyo ilimodi kwa daga kwa dieto eno. Nani wana. Niyo nanyadikira good night tene. I know. Dikwa daga kwa dieto eno. Tato nere. Jerira gaya terere. God, you know my heart. I don't want a husband. Mm. So kindly fight for me this battle. Yeah. But because imekuja alikuja online hata mimi mwenyewe ikuja tu online na mimi mwenyewe iko zina vita za online manzezi na maliziwa online because I remember I went through a certain bullying in 2019 and people kept telling me ati nyamaza wacha Mungu akupiganie ure you're there you're hurting unashinda ukianikwa huko mambo ya uongo. That is why I encourage you come and tell your fans your truth. Remember I told you that I said come out, don't just sit there and wait at umeanikwa uko. You have your name, you have your family, you have your life, you have your reputation. Yeah. Eh? Everything is on the line. Rehure nikakwambia come out and talk about this thing. Umalize hii maneno. Kwa sababu uletwa social media, hey, this is the only platform yenye unaweza jisanitize. Yes, unajua alinianika. Yeah. Unajua hakunihurumia. No. Hakunihurumia. Hapo hakukuwa na huruma. Kwa hivyo nimuhurumia yeye. Yeah, na exactly. Alafu kitu ingine, alisema mambo ya uongo. Mm. Alisema kitu ya uongo. Because, me personally, ati pinye nimeona mada ameandika hapo sijui, ati, cause nimeamua unblock so that I can see whatever she has put that. Mi nimeona ameandika sijui ilikuwa kwa extreme. Mi hata hakuna extreme niliona huko. Mimi hakuna, to be honest with you, mi hakuna extreme niliona. Shau kama hiko but sasa ure nyarari re yake dilu na ishishi yake adilu na mudhuri wake atika na kenzu kwa yetu kwa hili boy me I have my life. Yeah. Let me understand, I have my life. Being single doesn't mean I'm a hoe. Yeah. Una understand wa hili mo. Yeah. Being kule moto na hili kuna mtu liba akasema msichana mrembo kusema ni malaya. Yes. And that is me. Me. It doesn't mean me. I know me. I know myself. I'm beautiful. Mm-hmm. I know my threat today. Mm-hmm. But it doesn't mean I'm a hoe. Mm-hmm. I am myself. I love myself. Esther Bombach. Esther Bombach. I love my beautiful. Esther Bombach. Na uliza kwa nilikuwa ni has. Nilienda kwa meuliza. Atikama ni has. Mi ana siji. Jusiji na akisiwa nini. I have a small car. I don't have a big car. So you come and ask me if you didn't know why I came. I'm a yenye walikuwa nayo. Yeah. Nada yenye walikuwa nayo. Bina tosha na aje. Nisi chika yenye walikuwa nayo. Yeah. To be honest. Yeah. Wow. Anyway, I'm so glad you came out to kasema ukweli yako. I hope sasa hiyo that thing imekutoka.
Nataka apost zile screenshots za bwanake. Muone ni bwanake ananitaka, sio mimi nataka bwanake. Bwanake ananitaka. Mm. Yes. Mimi hiyo ndio nataka cause hii ngine ya kusema ni lala bwanake. Akona video. Tuone. By the way, I would want to see a video. Me being I am telling you. Alifanya mpaka ni desire ku nitamani kunini kwa gari. Me, I actually think maneno should just end there. Like, yeah, amesema vile, amesema we na we umekuja yukulia vile. Hawezi. Eh? Apara hata aleta hiyo screenshot na ikoja sana because evidence ni muhimu wa ilimo. Yeah. Unajua, this is just mere accusation. Let us be honest. Mm. Diyo mana haka kukula kwa mother. Yeah. Haka kukula. Sasa, ageleta evidence nilikuliwa kwa gari. Unaona? I mean, who saw you there? Lakini kusema tu kwa mdomo. Yeah. That is mere accusation. Yeah. And you know, naweza mshtaki kwa defamation. Oh. Yeah. I just pray that I pray that this thing will die by itself. Honestly, it's not worth it. It's really not worth it. Mimi sipendi chai na madrama za nini. I just pray that it's gonna die by itself. You have your truth out there. If she wants to respond, she's welcome to respond. Na hii maisha iendelee. Mwambie alete ka video ama ka photo. Mwambie alete ka video ama ka photo. Actually, even me, I will enjoy. Like, I don't think there is anything of that nature available unless, unless wewe na wewe uko na maneno yako. But nevertheless, hey, it's out there. Mwenye anataka kujudge, a judge ukweli ya Wairimu Wa Mushiri imetoka. So it's up to you, viewers and her fans and her friends. Nyinyi wenyewe mjijazie. Is she innocent? Yeah. Is she not? Eh? Na hii maneno ikufe by itself. And I hope Mother Hinga has listened to your side of the story. Otherwise, mimi nimefurahi sana kuongea na wewe. Thank you so much, Wairimu. Na finally, what is your final shot? Ndiyo tufunge hii maneno. My final shot is, before you judge someone, yeah, ebu jaribu kuangalia kama hii kitu ni ya ukweli ama si ya ukweli. Yeah. Because cyberbullying is not easy. Yeah. Cyberbullying, it hurts. Mm-hmm. Whether it is true or not, yeah, it hurts. It does. Me personally, sijai pitia, but this is my first time kupitia. Yeah. Yeah. And it has hurt me. Yeah. I would say it is really bad because sijalia. Actually, nimeshida nikicheka, to be honest with you. Like, amekosa tu kitu ya kuandika naona aseme hivi because that's an accusation. Yeah. Na when you're bringing somebody on the platform ya kuandikana, yeah, friendly, took a video ama picture. At least kukuwe na sufficient evidence. Yes, I can just poke. Accusing somebody. Yeah. Just accusing somebody. Si vibaya na kitu ingine Wairimu nikimalizia. Mimi kutamaniwa na wanaume hata kama ni wenyewe. Mimi hiyo si hatia yangu. I don't know why people accuse the woman and not the man. The apo sijaielewa. Yeah, it's a shame. Mimi si hatia yangu. Mimi I'm so guilty for being beautiful. Okay. Okay. Yes. Uh-huh. Wairimu ni vizuri kujijua. Ni vizuri kujipenda na kujijua. For real. What happened is, I'm beautiful than that woman. Oh. So ooh. I'm a threat to her. Ooh. Ouch. Yes, I'm a threat to her. Okay. So, vile tu huo bwanake ananitamani, it is not my fault. Yeah. It is not my fault. I'm sorry. It is not my fault. Mm. She should deal with it privately. Mm-hmm. Lakini sasa kukute kunianika, let me tell you. That was not. If you wash your that remains in the public, I'll just do the same. Yeah. Yeah. And that is why si kukucha mambo yake personal. Yeah. Because hata yeye amenianika vibaya, actually kuniwekelea maneno yenye si ya ukweli. Yeah. So, when somebody is coming to the social media, kindly, think twice. Yeah. It might backfire to you. Yeah. It might backfire to you. Actually the only kitu inanipatia nguvu, yes, the only kitu inanipatia nguvu Wairimu, is because even my very close friends told me, Wairimu, this is not you. This is not how we know you. Yeah. And we believe we cannot do this.
Ata Karango Muraya is short. Karango is like ai. Yes. Ai maneno hata mimi sielewi. Yes. Yeah. Mimi personally, I cannot do that to my friend. Mm. I cannot sleep in my friend's husband or boyfriend. Mm. Mimi hiyo si kufanya, to be honest. I'm not that desperate. Yeah. I'm not. Mm-hmm. I'm not desperate. No. Wow. No. Hey, yeah. Anyway, mimi nimefurahi kuongea na wewe. It's yeah, your truth is out there. Mwenye anataka kujudge, a judge. But hey, you know what? I applaud you for your courage. Kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine, angekuwa depressed, aanze kulia, aanze nini. And there are people who have actually left social media because of this kind of maneno yote, machai kama hizi. So, yeah. Yenye nilianiko niliitisha pork na chips. Niliitisha, I'm telling you, I was in Kitusuru. Una nguvu wewe. Mimi niliitisha pork and chips. And I, nikakula vizuri sana. Yes, to be honest, because I know I'm innocent or anymore. Yeah. I know I'm innocent. Mm. This is just somebody who is crowd chasing and want to haribu my name that I have built for many years. Yeah. So, me, personally, because I'm so innocent, I eat, I drink, I sleep well. Mimi hata usingizi leo na lala vizuri, hakuna kitu inaweza. Esther. Usingizi ipote. I don't know. Kuna watu wanasema nilete mfugo. I mean, they have a right to reply. If they want to come and respond, they are welcome. Uyo nyarari, uyo mfugo, wote. If anybody wants to respond, hey, I am more than willing to analetu listen. Analetu aje na hana simu. Fugo alinyanganywa simu. Nani alinyanganywa simu? Fugo. Sianunu ya njini hata kama ni mulika mwizi. Lakini naweza kukutumia namba zao. Mimi siogopi. They need to reach out. Wacha wenyewe they reach out. Yes. If they there is a right to respond. If they want to respond, they are welcome to reach out. Mimi nagoja sana. Mimi by the way I'm not afraid. Mimi actually naweza taka to face yane. Yeah? I'm telling you, because me, I'm telling the truth. Me, hakuna kitu na fisha. Hakuna mahali nishawa yandikia bwanake na mtaka. Lakini bwanake ameniandikia. So, at all these screenshots, ispokoni vinye ni delete because I was so angry with her on Sunday. Yeah. So, at all these screenshots, because hakuna azo, yeah. Za kuonyesha mi nataka bwanake. Mi simtaki. Maybe she will respond through the same channel she used, ya Mathahinga. I mean, that is key for Mathahinga. Mathahinga atapata cha ingine. If she wants to respond, she can respond there. I mean, you know, sasa all her business is out here. And you know what? Yeah. It's a shame because now we get to know things that we really didn't even care to know. Sasa tumejua mambo mingi sana. It's such a shame that women do this to each other. It's such a shame. I don't understand. Eh? I don't understand I don't understand why. Especially if your friends, hizi vitu ni vitu zinasolviwa nyuma ya tent. Mwende mnasolve huko. Sasa wewe umekuja umemtoanisha na hai. Hey. Namtoanisha kwa sababu hata yeye ameniwekelea mambo hata sikufanya. And I understand. Let me ajue Irimo. Yeah. Huyo mama akinizidikisha, aliniambia, Irimo utabeba hata waru. Utabeba hata anani zenye nilipika mukimo nazo on Sunday. Wairimu, utabeba waru, actually have appreciated, sijui nini. Kwa nini, if at all I was this bad girl, why didn't they, like, face me on Saturday before I left? Because nilitoka huko kitu 7:30 p.m. It's a shame. Let me understand. Yeah. Wairimu, to do with you, if I see something on the phone of my man, Mimi, si itakoje urudi Nairobi. Yeah. Nitakuduza hapo kabla uende Nairobi nikuuliza, excuse me, what are you chatting with my husband? Na nikuonyesha evidence. Right. Na nitu, una understand? I wakoje nirudi Nairobi until Sunday evening, that is when alinipigia, akaniuliza, between you and husband, what is going on? Nikamwambia nothing. Yeah. Nothing. Mm. Yeah.
But you see, for me, Mimi, I don't owe anyone any apology. Yeah. I don't owe anyone any explanation. Yeah. Actually, I'm doing this for those who love me. Yeah. And believe in me. If you don't believe in me, block me. Yeah. By the way. Yeah. If you don't believe in me, block me. Wacha kushinda ukinifuatafuata. Pata watu wenu, my friend. Block me, Wairimu. Yeah. Let me tell you, the problem is, what we have created, we beg for fans. We don't. Yeah. If you want to block me, early in the morning, block me. Go to hell. I go to hell. Are you? Okay. Yeah, yeah. Me, I don't beg for followers. Hii maisha itaki makasiriko. Yeah. Hii maisha itaki makasiriko. Hey. Yeah. Hata wewe unawaambianga. Hata mimi. If you don't feel like you... Yes. By the way, Brandon is watching. Naona Brandon ana watch hapa. Ah, I watch. Yeah. That betrayer. Nimeona Brandon hapa. betrayer. Ana na huko. Pole sana. Mimi nimtafutia job lakini ananicheka wakati naanikwa na ajui ukweli. Kama ni mlafiki wa ukweli angenipikia niulize Wairimu, what is going on? Yeah. Yeah, siku ni kwaweza kusema ati mimi, amenitaing hapo pa matisiju ya nini, nonsense. Ati it's kogaroro in the car for me. Mimi sijawa, epa, ata nikuwa kasichana kadogo. In the car, sina experience ya gari. Mm-hmm. Almost, close the door. Yes, yeah. Mimi sina experience ya gari. Wow. So, tu ananicheka hapo na mimi nilifanya apewe job huko. Wow. When you understand, Wairimu, when Brandon was sick, I'm the one who went for him. Maybe we can't have a simple asubuhi sana na usiku. And that guy is the one who is laughing at my downfall. Na hiyo kitu imekuuma sana. Imekuuma sana. Sana, by the way. Yeah. Sana. Brandon, hata za maputa zenyewe za kumuendea haku nipatia. Wow. Na ilibaki na more than 300,000. Wow. Na hata za maputa haku nipatia. After paying hospital bill. Wow, and he got more than 300,000. Now, because I'm after him, he can go to hell. Wow. Pole sana. Hey, ure. Yes, and me, after you to go to the hospital, where he removed. Pole. But I'm not going to go to the hospital, he's for coming in the end. Almost. Uh-huh. What can you go to the hospital? What can you go to the hospital? I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I did it. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. Yeah. Na mpaka chai ya kukunywa hatu kupewa kwao. Chai. Wacha tu. Hata hida kusema thank you. Wacha tuachie hapo, tusimtoanishe sana. By the way, ameniuma. Ameniuma juu. Mimi nisha ikuwa there for Brandon. I didn't expect him kuandika vitu zingine. No, not Brandon. Afadhali wa mtu mwingine angeandika, but not Brandon. Oh, iye. Pole sana. Yes. Pole sana. I hope you will find the forgiveness in your heart, umsamehe. Si umsamehe, yaende uko. Yaende uko. Sasa story zako na yezi. Usha mblock. Yani it's that bad. It's that bad. I don't need fake friends in my life. Hii maisha ni manini wa Wairimu. Yeah. Maisha ni mafupi. For real. Maisha ni mafupi to keep fake friends. Pole sana. Yaende na uko. Pole sana. Hey. Pole sana. Yeah, yes. I'm so glad umeongea ukweli wako. Like I said, when you wanakutizama hapa, it is it's upon them. Mtu amini bila anataka kuamini. But I'm so glad. I'm so glad that you came. And I am honored that I was able to just, you know, listen to you. And I was worried for you, by the way. Me and Liskia are very worried. I was worried. I was very much worried. Because I knew you're a household name. Me, I know you're a household name. Sasa umeanikwa huko, I'm like, oh my God, like, what the heck? But anyhow, I'm glad that you courageously told your side of the story. And like I said, our wengine, they have a right to respond. Eh? They have a right to respond. Kila mtu akona right ya kurespond. Ata naeza taka. Yeah. Naeza taka kuje live. Yeah. Naeza taka kujoin. Yeah, hiyo sita kudanganya. My platform is open for anybody wants to say their side of the story. Huyo mfugo, Nyarari, Brandon, kila mtu mwenye anataka kuongea akuje aongee. Wairimu Zia is always
open to listen. Otherwise, nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana. Na thank you so much for joining the live today. Yeah. And I pray that you'll forgive. Someday you forgive your friends. Yeah. I hope so. I hope it will happen. Like you said, life is too short. They're not my friends. Life is too short. Mtu kukwandika si beshte yako wa irimu wacha kuku. Tia kugemeraria na awe. Atirere. Mtu kukwandika si beshte yako. Ure, you know you can forgive them and have boundaries. Sio lazima ukue ati marafiki. I don't need them in my life. Aya, nye kaya ni dageri yae. I was trying to preach, but it backfired. Purity Mashari, I see you there. Yeah. Otherwise, uirathimo muno kairetu. All will be well. Yeah. Yeah, nimeshukuru kuongea na wewe. All right. Have a good night, Anne. You too, thank you. Oh, ciao, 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 ciao. Everybody, mesikia sorry za Wairimu, amesema ukweli yake. Of course, like I said, you have a right to respond. Brandon, nakuona hapo. Leha, anyu nenye moyo, korea moko toarana. Me, I was just providing. Eh? Because she said, she wanted to talk to me. She said, I want to come out and say my side of the story. And I did that. Me, I just obeyed. And I did that. Anybody wants to respond? Uyo Nyarari, uyo that guy. I don't even know his name. Ameitwa Mfugo. So I don't know if that's his real name. They are welcome to come and say their side of the story. Otherwise, nimeshukuru sana. Thank you so much for tuning in. I see you, Esther. I see Sharon. I see Mamake Tiffany. I see Esa Bombach. I see Sarah, Njeri. And all of you. Wote wote nawaona. Maria. Bobo Refined, I see you there. Muma Sandra Njeri, I see you. Nelly Neo, I see you. Alice Mudhoni, I see you there. Evelina, Mama Africa, Brandon was there. Beatrice Kamuhu, all of you. Mbarikiwe sana. Bye-bye.